sijapata Carolite kama wengine. Ni kweli si kweli? Sasa naomba tarehe 9 wewe ukifika, angalia sura hii, angalia symbol hii ya daktari, na wewe utaweza kumchagua kiongozi umtakaye. Na kwa wanabiashara na wakumbusha, lazima tupate uongozi utakaowasaidia nyinyi kama wanachaani. Ninapenda pia niwaombe kwa heshima, tarehe 9 inapofika, msimsahau mbunge wetu mheshimiwa Marimwinyi ambaye ametuonyesha maendeleo. Kipevu hapa amefanya renovation, ametoa asbestos zote, amejenga madarasa, amefanya renovations. Huyo anafaa hafai? Anafaa hafai? Kama utapigia kura Marimwinyi, inua mkono namna hii, namna hii, inua mkono namna hii. Asanteni sana. Pia niwashukuru kwa sababu